Hebana tajiri yangu, kumara nyingine tena na siku nyingine tena, mda wangu kama unavyoona, hii nyumba bwana ipo sokoni. Ipo sokoni kwa bei poa kabisa, kwa thamani ya shilingi milioni 75. Bwana, hii ni barabara kubwa. Hapa ni Msongola, Msongola wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyoona nyumba yetu ipo jirani kabisa na barabara kuu ya Msongola kwenda Kivule. Bwana, hizi nyumba ziko mbili, ziko mbili ndani ya eneo moja. Kama unavyoona nyumba ya kwanza hii hapa, nyumba ya pili hii hapa, ikiwa na eneo kubwa kabisa, square meter 900. Umiliki ni hati ya mauziano kutoka ofisi ya serikali ya mtaa. Bwana, nyumba kubwa ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master bedroom, sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Na nyumba ndogo ina vyumba viwili, kimoja ni master bedroom, sitting room, dining room, jiko, store na public. Bwana, nyumba hutakiwi kuikosa kwa thamani ya shilingi milioni 75, hapa Msongola, Mbondole, jijini Dar es Salaam. Wai tuwai, mda wangu.